ajabu. Isugue, sugue. Niwasaidie nini? Nataka godoro moja la comfy ortho kwa ajili ya babu na bibi yangu, maana wanalalamika na maumivu makali sana ya mgongo. Hata mimi naumwa mgongo. Na lingine moja kwa ajili ya wazazi wangu, maana wanalalamika na maumivu makali sana ya shingo. Nasumbuliwa sana na shingo. Na moja kwa ajili yetu na watoto wetu, ili tusije tukapata matatizo hapo baadaye. Kwa nini sikufikiria hilo kabla? Jini, tupe kwanza sisi ya magodoro. Haya mengine uyafikirie baadaye. Nitakupatia godoro. Abracadabra! Baada ya kulala kwenye godoro la comfy ortho, nimeamka nimechangamka na nguvu zangu. Niko tayari kwenda hija na mke wangu. Hizo pesa ziko wapi? Hizi hapa. Isugue. What? Comfy. Lala fofofo.